الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu la nahau, na leo tupo ukurasa wa 50 katika kuzisoma herufi zenye kujazimisha kitendo cha mudhari'. Anasema Sheikh, alhurufu aljazimatu lilfi'li almudhari'i, maana hizi alhurufu ni herufi zenye kujazimisha kitendo cha mudhari'. An-naw'u as-sadisu min 13 naw'an, aina ya sita katika zile aina 13. Hurufun ni herufi ambazo tajzimu al-fi'la al-mudhari'a, ni herufi ambazo zinakijazimisha kitendo cha mudhari'. Al-hurufun ni herufi ambazo tajzimu, zinakijazimisha al-fi'la al-mudhari'a, kitendo cha mudhari'. Wa hiya, na herufi hizo 5 ahrufin, ni herufi 5. 5 ahrufin ni herufi 5. Ahaduha, herufi ya kwanza ni in lisharti waljazai, yenye kubeba maana ya sharti na jazaa na malipo ya sharti. Kwa maana in ambayo mbele yake huja vitendo viwili vya mudhari'. Kitendo cha kwanza huwa ni fi'lu sharti na kitendo cha pili huwa ni jazauhu, kwa maana jazau sharti, malipo ya sharti. Tamam. Nahu ni mfano wa kusema in tukrimni ukrimka, ikiwa utanikirimu mimi, ikiwa utanifanyia wema mimi, ukrimka, nawe nitakufanyia wema. Utaona imekuja in, kisha baada yake kikaja kitendo cha mudhari', na kitendo hichi kinaitwa fi'lu sharti. Sasa kitendo cha sharti, kisha baada yake pia kikaja kitendo chingine cha mudhari' ambacho kinaitwa jazau sharti, na utaona kitendo cha kwanza kimejazimishwa na cha pili pia kimejazimishwa. Sasa hiyo kazi ya kuvijazimisha vitendo viwili hivi imefanywa na in. Tamam. Akaendelea kusema wathani, na herufi ya pili lam ni lam. Nahu, mfano wa kusema lam yadhrib zaidun, zaidi hakupiga. Lam yadhrib zaidun, zaidi hakupiga. Wahia, na hiyo lam, wahia, na hiyo herufi ya lam taqlibu maana almudhari'i, inaigeuza ile maana ya kitendo cha mudhari'i madhiyan kuwa ni kitendo cha madhi, kwa maana kuwa ni kitendo cha wakati uliopita. Watamfihi, na inakanusha kitendo hicho. Watamfihi, na inakanusha kitendo hicho. Tamam. Kwa hiyo lam inapoingia katika mudhari'i inafanya maana mbili. Maana ya kwanza inageuza ile maana ya mudhari'i, kuitoa kwenye mudhari kuirejesha katika nini? Katika madhi. Maana ya pili inakikanusha kitendo hicho. Lam yadhrib zaidun, zaidi hakupiga. Utaona kitendo hicho kimekanushwa, lakini pia maana yake imetolewa katika wakati wa sasa ikapelekwa katika wakati uliopita. Tamam. Na utaona lam imefanya kazi ya kujazimisha mudhari'. Wathalithu, na harufu ya tatu lamma ni lamma kadhalik, vile vile, kwa maana nayo inafanya kazi ile ile kama kazi ya lam. Nahu, mfano wa kusema lamma yadhrib, hajapiga. Lamma yadhrib, hajapiga. Tofauti ya lam na lamma ipo katika tafsiri, katika kufasiri. Lam yadhrib zaidun, utafasiri vipi? Hakupiga zaidi, au zaidi hakupiga. Lakini lamma yadhrib utaifasiri vipi? Hajapiga. Sababu gani? Lam inakuwa ni katika kitu ambacho kimeuliziwa kwa wakati wa nyuma uliopita, lakini lamma inakuwa pengine ni kwa kitu ambacho kimeuliziwa kwa siku ya leo. Mfano wake ni vipi? Mfano, anakuja mwalimu fulani kuwauliza nyinyi wanafunzi, tamam, Hasan jana alikuja darasani? Ndasemaje? Lam yaji, hakuja. Kwa sababu gani? Kaulizia kuhusiana na siku ya jana. Lakini
anapoulizia leo kwa kusema Hasani leo hajaja darasani, nitasemaje? Lamma yaji hajaja, lamma yaji hajaja. Kwa hiyo utaona ile lam inatumika katika nini? Wakati uliopita moja kwa moja, na lamma inatumika kwa wakati gani? Huu ambao tupo nao, lakini vile vile inafanya kazi ya lam. Tofauti yake ni katika tafsiri na matumizi, lakini kazi zao ni moja. Tamam. Hasan jana alikuja darasani, lam yaji hakuja. Sawa sawa, hiyo ni jana. Lakini leo Hasan leo kaja darasani, lamma yaji hajaja. Utaona tofauti Kaulizia jana tukatumia lam hakuja, kaulizia leo tukatumia nini? Lamma hajaja. Kwa sababu gani? Kuna uwezekano wa kuja kuna uwezekano nini wa kuja baada ya maongezi yetu, mara tunaulizana mara huyo kaja, lakini jana ni hakuja kabisa, lakini leo hajaja. Tamam, nadhani tuko tumeelewana vizuri hapo. Huyo lam inauliziwa kwa wakati ambao umeshapita moja kwa moja, lakini lamma inaweza kutumika pia kwa wakati wa leo. Tamam. Warabi, na harufi ya nne lamul amri ni lamul amri, nahu liyadhrib, liyadhrib na apige, liyadhrib na apige. Tamam, taona hiyo lamu iliyoingia hapo mwanzo ni lamul amri. Tamam. Wal amru akaingia kutueleza maana ya amri, sema wal amru, na amri huwa talabul fi'li anil fa'il. Amri ni kutaka kupatikana kitendo, anil fa'ili, kutoka kwa mtendaji. Tamam, ni kutaka kupatikana kitendo, anil fa'ili, kutoka kwa mtendaji. Tamam. An imekuja kwa maana ya mini hapo. Wal khamis, na harufi ya tano la ni la linnahyi, ambayo inakuja kwa maana ya kukataa, kinakuja kwa maana ya kukataa, tunaita mara nyingi la nahiya. Nahu, mfano kusema la tadhrib, usipige, la tadhrib, usipige. Wan nahyu akaingia kutueleza maana ya nahyi, anasema wan nahyu, na nahyu talabu tarki alfi'li mimman huwa dunahu. Talabu tarki alfi'li ni kutaka kuachwa kufanywa kwa kitendo. Talabu tarki alfi'li ni kutaka kuachwa kufanywa kwa kitendo fulani. Tamam, ndiyo nini an-nahy, kwa maana kukataza kufanyika kitendo fulani. Mimman, kutoka kwa mtu ambaye huwa yule anayekataza kitendo fulani kisifanyike, dunahu, anayemkataza yuko nini? Yuko chini yake. Mimman, kutoka kwa yule mtu ambaye huwa yule mtu ambaye anakataza kitendo fulani kisifanyike, dunahu, anamtaka asifanye kitendo hicho yule aliyekuwa chini yake. Tamam, kimaqam, kiuongozi, kinafasi na hali nyinginezo. Tamam. Hiyo ndio an-nahy, na hizo ndio harufi zenye kujazimisha kitendo cha mudhari, na tumeona kila zilipoingia zimekijazimisha kitendo cha mudhari. Nahu, mfano kusema la tadhrib, usipige, la tadhrib, usipige. Tamam. Tunaendelea. Al-asma'ul jazimatu lil af'al, majina yenye kuvijazimisha vitendo. Al-asma'ul jazimatu lil af'ali, majina yenye kuvijazimisha vitendo. Tamam. Anasema Sheikh, an-nawu as-sabi'u min 13 naw'an, aina ya saba katika zile aina 13. Asma'un ni majina ambayo asma'un ni majina ambayo tajzimu al-af'ala, yanayojazimisha vitendo. Asma'un ni majina ambayo tajzimu al-af'ala, yanayojazimisha vitendo. Ala maana in, yakiwa na maana ya in. Ala maana in, yakiwa na maana ya in. In ile ya ash-sharti wal jazaa, yani akimaanisha lisharti wal jazaa, ile in yenye maana ya sharti na jazaa. Wa hiya, na majina hayo 9 asma'in, ni majina 9. 9 asma'in ni majina 9. Wa yaqulun asma'un manqusatun, na wanayaita wanawazuoni wanahau asma'un manqusatun, majina ambayo ni manqusa. Chini ametia taaliki hapo, anasema wa adadu
hadhihi aladawat, na idadi ya hivi vyombo, allati ambavyo tajzimu fi'laini, vinavyojazimisha vitendo viwili, sawasawa, kanat isman, viwe vyombo hivyo ni jina au fi'lan au ni kitendo, almuttafaqu alaiha, ambavyo wanawazuoni wanahau wamekubaliana juu ya vyombo hivyo, 11 ni 11. Tamam, ni vingapi? 11. Wahiya navyo in, idhma, man, ma, mahma, ayu, mata, ayana, aina, haithuma wa anna. Kwa maana kuna baadhi mtunzi ya kuvitaja Akaendelea kusema wazada alkufiyun, na wakazidisha wanawazuoni wa Kufa, kaifama wa idha, wakazidisha kaifama wa idha fi shi'ri, katika upande wa shairi, khasatan, peke yake. Kwa maana kaifama pia inatumika kama nini? Chombo chenye kujazimisha vitendo viwili. Katika upande gani? Upande wa shairi. Na idha pia vile vile katika upande wa shairi. Fasarat 13 kalimatan, yakawa ni matamshi mangapi? 13. Walmusannifu taraka min almuttafaqi alaiha ayana, na mtunzi ameacha kile chombo ambacho wanawazuoni wengine wamekubaliana kwamba nacho kinajazimisha vitendo viwili, ambacho ni ayana, ambacho ni ayana. Tamam. Akaendelea kusema tasmiyatuha bil asma'i almanqusa, ma dhahara li wajhu, kuitwa vyombo hivi bil asma'i almanqusati, huwa ni majina ambayo ni manqusa. Ma dhahara li wajhu, njia hiyo haijandhirikia mimi. Walam nara li ghairi al-Jurjani hadha tasmiyata, na hatukuona uitwaji wa vyombo hivyo kuitwa kuwa ni asma al-manqusa kwa mtu mwingine isipokuwa nani? Isipokuwa kwa al-Imam al-Jurjani. Wal ma'rufu 'inda an-nuhat, na namna au njia yenye kufahamika kwa wanawazuoni wa nahau, anna al-asma al-manqusata, anna al-asma al-manqusata, kwamba majina ambayo ni manqus, ma kana akhiruhu yaan lazimatan, yale majina ambayo mwishoni mwake una ye yenye kulazimiana na majina hayo, Musa na mengineyo, Yahya, tamam, na mengineyo. Wa inda sarfiyin, na kwa wanawazuoni wa sarfu, ma hudhifat lamuhu, ma hudhifat lamuhu, ni ile jina ambalo lamu alfi'li yake au lamu alkalima yake, lamu alkalima, ma hudhifat lamu, ni lile jina ambalo lamu alkalima yake imeondoshwa, wa mutakawwanun min harfain, na linaundika kwa harufi mbili tu. Tamam. Thumma afadani, akaendelea kusema huyu muhaqiq, thumma afadani ba'dhum, kisha akanipa faida mimi mmoja katika wanawazuoni, annahu, kwamba haka yake, qila manqusatun, majina haya au vyombo hivi vimeitwa kuwa ni asmau manqusa liadami dukhuli harakati al-i'rabi alaiha, kwa sababu ya kukosekana kuingia haraka ya i'rabu alaiha katika vyombo hivi au majina haya. Illa ayun, sikokuwa nini? Jina la ayun. Ayun peke yake ndio mwishoni mwake kuna nini? Kuna haraka ya i'rab. Haraka ya i'rab ni ile haraka ambayo inadhihiri mwisho wa jina, mwisho wa jina au mwisho wa ni kalima, tuseme. Sababu tukisema jina kwa maana tunaondosha vitendo, lakini tukisema kalima, kitendo kitaingia na jina pia litaingia. Tamam. Ni ile haraka inayodhihiri mwisho wa kalima, mwisho wa tamshi. Sasa utaona kwenye mataa mwishoni mwake hamna kitu, ma mwishoni mwake hamna kitu, man kuna sakina ambayo hiyo inaonekana ni mabini. Tamam, haibadiliki sawa sawa na mengineyo. Lakini katika ayu ndo kuna ile haraka ya i'rab, bana haraka ambayo inadhihiri mwisho wa tamshi. Tamam. Fa inna al-asla fi al-asma'i al-i'rabu, sababu asili katika majina ni huwa ni yenye kuirabika. Kwa hiyo baadhi yao wanaviita kwamba ni adawat, vyombo vyenye kujazimisha nini? Vyenye kujazimisha vitendo viwili. Lakini al-Imam al-Jurjani ameviita vyombo hivi kuwa ni asma. Sasa huyu akagiwa faida na mmoja katika wanawazuoni, akaambiwa vimeitwa kuwa ni asma manqusa kwa sababu gani? Haraka ya i'rab haingii katika majina haya. Tamam. Kwa hiyo vyombo hivi vikaitwa nini? Asmaul manqusa. Kwa sababu gani? Haraka ya i'rab haingii isipokuwa katika ayu.
na kwa kuwa inaingia katika herufi moja tu au katika chombo kimoja ambacho ni ayu, ikawa sio sababu ya kwamba hivi vingine visiitwe kwa ni asma manqusa. Tamam. Kwa hiyo vinaitwa asma manqusan kwa wenye kuona hilo linafaa, na wengine wana vita aladawatu allati tajzim fi'lain. Tamam. Akaendelea kusema ahaduha, cha kwanza katika hivyo, man nahu man yukrimni ukrimu, atakaye nikirimu, atakayefanyia wema nami nitamkirimu. Wathani, na cha pili, ayu ni ayu, nahu ayyuhum yukrimni ukrimhu, yoyote katika wao. Ayyuhum, unaona maana ni katika kundi la watu, lakini yeye akasemaje? Ayyuhum, yoyote katika wao, yukrimni, atakaye nikirimu, ukrimu, nami nitamkirimu. Wathalithu, na cha tatu, ma bimaana shay'in, ma inayokuja kwa maana ya shay. Nahu, mfano wa kusema ma tasna asna, chochote utakachofanya nami nitafanya. Warabi, na jina la nne, mata ni mata, wa hiya lizaman, na hiyo mata inatumika katika nini? Katika muda. Nahu, mfano wake mata takhruj akhruj, muda wote utakaotoka nami nitatoka. Walkhamis, na jina la tano au chombo cha tano, mahma ni mahma. Nahu mahma tasna asna, chochote utakachofanya au vyovyote utakavyofanya, asna, nami nitafanya. Hii ina maana nyingi, vyovyote utakavyofanya, chochote utakachofanya, namna yoyote utakayofanya. Tamam, unaweza kutumia katika maana hizo. Wasadisu, na jina la sita au chombo cha sita, aina ni aina lidharfi lmakani, na hiyo aina inatumika kwa kuonesha nini? Sehemu. Tamam. Nahu, mfano kusema aina tamrul bihi amrul bihi, popote utakapopita nami nitapita. Wasabiu, na jina la sita au chombo cha sita, anna ni anna. Nahu anna taakul akul, vyovyote utakavyokula au muda wowote utakaokula nami nitakula. Wathaminu, na jina la nane au chombo cha nane, haithuma ni haithuma. Nahu, mfano kusema haithuma tadhhab adhhab, popote utakapoenda nami nitaenda. Tamam. Watasiu, na chombo cha sita au jina la sita, idhma ni idhma. Nahu idhma taf'al af'al, vyovyote utakavyofanya nami nitafanya. Chini yameweka taaliki hapa, sema as-sawabu anna hadhihi al-adata harfun, na usawa kwamba chombo hichi ambacho ni idhma, harfun ni nini? Ni herufi. Walaysat isman, na si nini? Na si jina. Kama huwa mubayyanun fi kutubil muhaqqiqin, kama lilivyobainishwa hilo katika vitabu vya wale wanawazuoni wenye kuhakikisha mambo. Tamam. Wa ila huna intahi. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al afwan.